vita ya mikono yenye baraka. Mikono yenye baraka, watumishi wa Mungu, ina vita na kusudi kubwa ambalo Mungu ameumba mikono yako. Sasa moja ya eneo ambalo adui anapiga vita ya mikono yenye baraka. Mikono yenye baraka ina vita. Nisikilize vizuri, Mithali 3:16. Tuchambue ili andiko ulielewe vizuri. Mithali 3:16. Mithali 3:16. Msomaji usome kwa utulivu. Mithali 3:16. Mithali 3:16 Biblia inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake, ana wingi wa siku katika mikono yake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ishi hapo. Narudia kusoma tena uangalie. Vita ya mikono yenye baraka, ili ulijue vizuri. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Nisikilize vizuri. Mikono yako wewe ulionayo ni eneo nyeti sana ambalo adui anapiga. Kwa nini? Adui anafanya vita na mikono yenye baraka. Mikono yenye baraka, anaposema ana siku nyingi, mtu yule kwenye mkono wake wa kuume. Kwa maana nyingine, mikono yetu hii ilipo inategemeana. Kwenye mkono wetu wa kuume au wa kulia, kwa jina linalojulikana hapa, tumebeba wingi wa siku zetu, wingi wa siku zetu, wingi wa siku zetu. Lakini mkono wetu wa kushoto tumebeba utajiri na heshima. Kwa maana nyingine, heshima yako, utajiri wako, kibali chako, siku zako ziko kwenye mikono. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Ndio maana mkono wa kushoto tunavalisha vitu vya thamani. Kwa mfano, tunavalisha saa. Kwa wale wa wenzetu wenye macheni yenye thamani, madhahabu na nini, wanavalisha mkono wa kushoto. Pete tunavalisha mkono wa kushoto, kumaanisha hapa tumebeba agano. Huu ni mkono umebeba agano, umekamata agano. Huu mkono una heshima. Huu mkono umebeba heshima yako, kibali chako, utajiri wako. Kwa hiyo adui akitaka kukushughulikia, anashughulikia mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Adui anashughulikia mikono yako. Adui anashughulikia mikono yako. Mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako
inafunga ukole wake, ila pepo inafunga uchumi wake katika jina la Yesu. Mpandisha hapo juu, endelea kumwombea katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ukifika mbele ya kuomba liko sakaya liko kapaka liko kakosa liko kapaka liko kakaya liko kabasaya liko robo saya liko kayawa liko kapaya liko koya liko sakaya liko kapaya liko robo saka. Kisha moja kwa moja tu rapa koya liko sakaya liko kapaya mikono iliyofungwa, mikono iliyokamata uchumi uliokamata kwenye hiyo mikono inaachiliwa. Rapa saka rapa kaya liko roba rapa baba liko baba rapa saka liko baba kabla ila pepo ukuzagiza iliyofunga uchumi wake, ila pepo ukuzagiza ila pepo ukuzagiza ila pepo ukuzagiza iliyokamata uchumi wake kwenye mikono hizo pete za kichawi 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 hizo pete hizo pete haya hizo pete za kichawi hizo pete za kichawi kwenye hiyo mikono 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 na moshataya na makoya haya hizo pete za kichawi hizo pete za kichawi hizo pete za kichawi hizo pete za kichawi zilizofunga mikono yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka. Katika jina la Yesu Kristo inafunguliwa leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inafunguliwa leo, inafunguliwa leo, inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Hiyo mikono iliyokamata, hiyo mikono inakamata, inafunguliwa. Napo, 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 nika, raba, raba, nika, rabo, nika, rabo, nika, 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 kaka, nipo, rabo, nika, kufanya mareshi, mwaka hakimu, mwaka hakimu, nika, rabo, nika, rabo, nika, rabo, nika, rabo, rabo, saka, rabo, kore, nika, rabo, nipo, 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 nikakaya, nikakoya, nikasaka, nikakaba, nikakaba, nikoko, nikaka, nikako, nikako, nikasaka, nikakaba, nikakaba, nikafungwa, uchumi, uliofungwa, uchumi, uliofungwa, katika jina la Yesu, katika Yesu, katika Yesu, katika jina la Yesu, achia, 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 achia,
achia, achia, achia, achia, achia, achia, weze kukaa, weze kukaa, weze kukaa, weze kukaa, weze kukaa, weze